Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante. Bana, taarifa ambazo ni za uhakika zinasema kwamba kiungo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Jose Luis Mixon, tayari amekwisha kutua pale Misri katika viunga vya wababe hawa wa Afrika, na wazungumzia Al Ahly ambao walionyesha mwanzoni nia ya kumsajili, na kwa sasa tayari wamekwisha kutimiza jambo hilo, ambapo wametoa dau nono hasa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, dau ambalo linatajwa kuwa ni dau kubwa kwa vilabu vya hapa Afrika ya Mashariki. Bwana, habari hizi za kiungo wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba Jose Luis Mixon zilianza kushika kasi pale tu dirisha kubwa la usajili lilipoanza kufunguliwa, na Al Ahly pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs waliweza kuonesha nia kumweza kumsajili mchezaji huyu ambao dola, ambapo waliweza Al Ahly kuweka dau la bilioni 1, lakini baadaye Kaizer Chiefs wakaweza kuweka dau la bilioni 1.5. Na hapo Simba Sports Club walionyesha nia kuweza kupandisha dau hilo, na Al Ahly kuweza kushinda, ambapo walitoa bilioni 2 za Kitanzania. Ikumbukwe tu mara baada ya tetesi za kusemekana kwamba Simba Sports Club wako mbioni kumsajili Peter Banda, ambapo ni siku ile ambao walikuwa wanaenda kumtangaza, mmoja kati ya wachambuzi mahiri raia wa Ghana aliweza kuweka tweet hii kutoka katika ukurasa wake wa Twitter, ambao aliweza kuandika kwamba breaking: Luis Jose Mixon has told his close friend that he will love to play for Al Ahly Sports Club next season, ikiwa na maana kwamba Luis Jose Mixon amemwambia rafiki yake wa karibu kwamba atapendelea kucheza katika klabu ya Al Ahly katika msimu unaofuata. Lakini baadaye Simba Sports Club waliweza kumsajili Peter Banda, lakini pia vivile baadaye sasa taarifa za kudhibitisha katika vyanzo vya kuaminika ziliweza kutoka, ambazo zilikuwa zinasema kwamba tayari dola 900 sawa na bilioni 2 za Kitanzania Simba Sports Club wamekwisha kulamba kwa kumuuza Jose Luis Mixon, ambapo taarifa hizo zilikuwa zinasema kwamba uongozi wa Al Ahly umekamilisha rasmi uhamisho wa winga Luis Mixon kutoka Simba kwa ada ya dola 900. Usajili wa winga huyo umekamilika rasmi baada ya kufikia makubaliano binafsi na mchezaji huyo. Mabingwa hao wa ligi ya mabingwa Afrika mara 10 walifikia makubaliano na timu ya Simba tangu wiki iliyopita, na kilichobakia ilikuwa ni kumalizana na mchezaji huyo tu. Usajili huo unampa nafasi Jose Luis Mixon kufanya kazi kwa mara ya pili na kocha wa Al Ahly, mzungumzia Pitso Mosimane. Kumbuka kwamba awali Mixon alicheza chini ya Mosimane pindi kocha huyo alipokuwa katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ingawa hakumpa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Mmoja wa viongozi wa Simba Sports Club aliweza kuthibitisha hilo, ambapo aliweza kutoa taarifa zinazosemekana kwamba, hapa ni kimnukuu, mmoja kiongozi huyo wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba alikuwa anasema kwamba Mixon ameuzwa rasmi kwa dau la dola 900 baada ya Peter Banda ndiye atakayeziba pengo lake, na ni suala la muda tu kabla ya klabu kumtangaza rasmi. Inawezekana kutangaza leo au kesho. Hii ilikuwa ni taarifa kutoka kwa moja ya viongozi wa pale wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya kuweza kumtangaza Peter Banda, na anasema kwamba Luis Mixon ndo atakuwa Peter Banda ndo atakuwa replacement ya Jose Luis Mixon. Ndugu mtazamaji, unaweza kuona kwamba Simba Sports Club wameweza kulamba dau nono sana, dau lenye thamani ya fedha za Kitanzania, nazungumzia bilioni 2 na pointi kadhaa huko, ambao sawa sawa na dola za Kimarekani 900, ambapo ukizikonvert kama unavyoona hapo katika screen yako sawa sawa na bilioni 87 na 117 na pointi 43, kama unavyoona hapo katika screen yako hapo. Nimejaribu kukonvertia uone ni kiasi gani Simba Sports Club wameweza kulamba dau nono, ikiwa ni dau la pili kwa Simba Sports Club, na pia hapa Tanzania kuweza kwa vilabu vya hapa Tanzania kuweza kupata dau la usajili kutoka katika vilabu vya nje, ikiwa ni baada ya oku sasa imeangukia kwa Jose Luis Mixon. Ndugu mtazamaji, kama ulipokusha kumsikia huyu kiongozi wa klabu ya Wekundu Msimba kwamba anasema Peter Banda ndiye atakuwa replacement ya Jose Luis Mixon. Nikaona basi sio mbaya tuweze kumtazama Peter Banda kwa undani zaidi kwamba je huenda atakuwa ni replacement zaidi kwa Jose Luis Mixon. Ndugu mtazamaji, kumbuku kwamba siku aliyozaliwa Peter Banda ni alizaliwa Septemba 2020 mwaka 2000 akiwa kwa sasa ana miaka 20 akiwa na urefu wa 169 mita, lakini huyu citizenship yake ni Malawi kama unavyoona hapo katika mtandao huu wa Transfer Market, mtandao ambao unaaminika hasa katika masuala ya data za wachezaji. Akiwa katika position huyu ni attacking right winger, lakini akiwa anatumia mguu wa kulia, lakini play agent ni iFootball. Current club alikuwa katika Big Bullet FC ambapo alijiunga Januari 1, 2019 na mkataba wake unaisha Mei 1, 2023, lakini kama kawaida social media hapo ni Instagram. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo kwamba ni mchezaji ambaye inaonekana bado alikuwa na mkataba na Big Bullet ambao alikuwa anacheza katika klabu FC Sheriff kwa mkopo akitokea Big Bullet FC, na kwa sasa Simba Sports Club wameamua kuvunja mkataba huo na kuweza kumnasa winga huo ambao inasemekana amesajiliwa kwa hela ndefu. Lakini ndugu mtazamaji, tukija kuangalia moja taarifa ambazo zinamhusu Peter Banda katika historia yake ya kuhamia vilabu mbalimbali hapa barani Afrika, tunamuona Januari 1, 2017 alitoka katika klabu isiyojulikana hapa wameweka unknown, huenda ni katika ligi daraja la kwanza huko Malawi, ambapo akajiunga na klabu ya Griffin FC, lakini katika Griffin FC aliweza kudumu mpaka Januari 1, 2019 na akajiunga na klabu ya Big Bullets pale Malawi. Baada ya Big Bullets pia aliweza kudumu Big Bullets mpaka Februari 9, 2021 akaenda kwa mkopo katika klabu ya FC Sheriff, lakini mpaka katika klabu ya FC Sheriff aliweza kudumu mpaka Julai 31, 2021 ndipo mkataba wake uliweza kuisha, mkataba ambao alitoka katika klabu ya Big Bullet na kuja katika FC Sheriff katika dau la mkopo, na kwa sasa Simba Sports Club wakafanya mazungumzo na klabu yake main club ambayo ni Big Bullet kwa ajili ya kuweza kumnasa winga huyo. Lakini ndugu mtazamaji, ni kwamba inasemekana kwamba winga huyu ni winga mmoja hatari na matata, na pia vivile tuliweza kuona baadhi ya klipu zake hata katika ukurasa wa Instagram wa Wekundu wa Simba wakati wanamsajili waweza kuweka moja klipu zake, inaonekana ni winga mwenye manjonjo. Lakini pia vivile kulikuwa na mikasa pale alipokuwa anakuja nchini hapa kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Simba mara baada ya Simba Sports Club kuweza kuweka picha ya kiti kama kawaida yao akitangaza usajili, lakini baadaye ilikaa sana mpaka ikafika jioni. Lakini kwa taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana ni kwamba mahasimu wa Simba Sports Club na tunazungumzia Young Africans Sports Club waliweza kumnyakua pale airport na kuweza kumsajili mara baada ya kuweza kuweka ile picha yao ambayo ilikuwa inaashiria usajili, wakaweka caption inayosemeka kwamba kesho tutasimamisha jiji. Bana ndugu mtazamaji, lakini taarifa hizo zilikuwa sio za kweli, lakini kumbukwe jambo la Simba huwa linakuwa la uhakika lakini pia vivile linakuwa la siri sana. Baadaye Simba Sports Club ilipofika kesho yake jioni waliweza kumtangaza Peter Banda kuwa tayari amekwisha kusaini mkataba na klabu hiyo ya mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Bwana, na hizo ndo taarifa za usajili ambazo nilikuwa na kusogezea zinazomhusu Jose Luis Mixon. Nikukumbushe kutukua nitakuwa na kusogezea mengi ambayo atakuwa na ajiri hasa katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili, taarifa za uhakika. Basi hakisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada hapo unabonyeza alama ya kengele, hapo utajihakikisha kupata yote ambayo nitakuwa na kusogezea. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante na bye bye.